narfagia basi mahari iliyotolewa ava desho mrudwa to aprengwe na problem aprengwe na mashakili alafu emwanamshi yani kwa mahari ya ukaila ngu nikiwa wendo ya lale ni mrumai kena ukirini ke mjombe ebali mjombe kwa juka dalale nandu kuhila ngu nikiwa wendo ya lale ni mrumai auka mrumshewi manani kwa mahari lilaka adwe mrumme ngu mniko auka ngu mbeho mjini Burundi ye mjombe kwa juka enda Burundi kata wanzo unikuwa mahari ila yao Yesu mbaba uyahe mwanamshi mjomba ngojoka uwewa Burundi yewe hinduwe ni mahari yao mwami yitu ya ye mjomba na wababa yutu ya hanyu yuahe mwanamshi ulangu ni kwa kado ni mrumme za barindi haukangu uwewa Burundi ndi ya tembezi wa Burundi wala zima ni kwa kado lijoku mjibiza li mtulize roho ikangu tembe ya Burundi shado tembe ya na uweshele wala mnaria liwa hii mahari ya nikiwa ngujo ujibiza mrumma hoka alhamdulillah nami Burundi mashallah nejuhaba na mwendo na hule wana magato nejuhaba na mwendo na hule wana nguwa nejuhaba na mwendo ui sheke mrumma mtume ambiye masohaba ya ukana wafibudui ahadiko msadaka yehe ni tafsira ni tafsiri kwa jamba tambo chafu uje maana mtume de hamba mtume de hamba mtume kata mbo chafu hizo mtume hambilwa rambie na mtafsiri mtume bokana wa fi budi ahadikum sadaqa humru renge wa ziyahi yatiyo harimwe wa ziyahe mrumshe wajibizane iyo sadaqa yonge hamumri atoa mapesa sadaqa yeyewe omalahone sadaqa yona mbese mwandise na mwandise sadaqa mtumambe utine mapesa ya utoa sadaqa wanzo ya towe sadaqa homru tsorenge wa zatu harimwe wa ziyahe mrumshe wajibiwe iyo sadaqa eka mrumshe mbabanu mintine haja na mrumme kutine haja atofanye sadaka udo hundazi ajiri mrumamba banu mintuji sante kutuji sante.